Patia Pluto. Napea Pluto. Patia Chief. Simu imejaa. Simu. Usherati. Simu imejaa vitu. Ingeanza na yake basi. Amejiaminia sana. Ndio yangu. Amejiaminia sana. Amejiaminia sana. We keep the best. Kwani kwingine. Kwani kwingine. Kama kwingine. Kwani kwingine. Ini akocha. Amesanitize hiyo simu. Kwani kwingine. Yeye ni kubet tu. Ni simu kubwa. Ni simu kubwa. Unaona niko na simu kubwa kushinda yake? Ni simu kubwa hiyo. Kiburi muhimu. Sasa tuanzie na WhatsApp. Pluto, hakuna pins. Mimi nimeongea simu yangu uangalie wewe peke yako. Sio. Sawa, huyu asiangalie. Umenyuma simu yangu. Kwa huyu asiangalie. Haya sawa sawa. Huyu angalie. Haya huyu angalie. Nataka toto kwa ni asili relation. Hai utampiga. Na ushari no. I shall not lay a hand. Angalia tu kama kuna njia ya kuangalia hano la huko. Yako. Wewe mwanae. Unajua mimi na kwa. Hakuna awaje kwa. Acha twende naye. Awezi pata juu. Mimi sana taisi yake. Haya, niko naye kwa mfuko. Haya, niko naye kwa mfuko. Umeangalia haujaona. Hata hivi niko kwa rude. Hakuna kitu hapo. So, na rude ni nani? Rude.
Ruth ni my kuzo, imagine yo mdemu tumetuma na Ethan Guraima. Imagine, siyo tu Raima, tumekamu na ye kampu moja. Ye ni kampu mela. Lakini leo haja kampu. Wacha nini, misi Ruth. Let me just ask one question. Usichoche sawa. Nasema venye iko.